Wasichana wawili, Goria na Hannah, wanaonekana wakila pamoja katika mkahawa wa chuo chao. Goria alitoka katika familia ya kipato cha kati na alipata ufadhili wa kusoma katika shule hii ya juu. Msichana mwingine, Hannah, ametoka Amerika na ni mgeni katika shule hii. Hannah anamaliza chakula chake mapema na anasimama kutoka kiti chake. Kwa bahati mbaya, anamwaga chakula chake kwenye viatu vya mvulana tajiri. Mvulana huyu tajiri ni Time, ambaye anatoka katika familia ya biashara yenye ushawishi mkubwa zaidi nchini Thailand. Yeye pia ni kiongozi wa kundi maarufu la F4. Hannah anajaribu kumwomba msamaha, lakini badala ya kumsamehe, anamdhihaki na kumdhalilisha. Anamwambia alombe chakula kutoka kwenye viatu vyake. Ndipo anaweza kukubali msamaha wake. Goria hawezi kuvumilia hili tena. Kwa hiyo anasimama kutoka kiti chake na kupiga mikono yake kwenye meza kwa hasira. Anamsimamia Hannah na kumkabili Time. Goria anamwambia Time inatosha na kwamba hapaswi kufanya hivyo. Anapaswa kukubali msamaha wa Hannah na asiendelee kumdhalilisha. Time anamdhihaki pia, kisha anaondoka na kundi lake wakati huo. Baadaye, Goria anapata kadi nyekundu katika kabati lake. Time aliacha hapo. Kwa kweli, kadi nyekundu inaruhusu unyanyasaji wa mwanafunzi fulani anayeipata kutoka kwa F4. F4 ni kundi linalohusu Time, Ren, MJ na Kaning. Wote hawa wanne wanatoka katika familia zenye ushawishi mkubwa zaidi nchini Thailand. Kila mtu anaanza kueneza habari katika vikundi vyao kuhusu kadi nyekundu ya Goria. Baadaye, anaonekana akinyanyaswa na wanafunzi wengine wote kwa sababu ya kadi hiyo. Wanamfanya aanguke chini, na Goria anaanza kuwa na flashbacks za mvulana ambaye alikuwa amepokea kadi nyekundu hapo awali. Alipigwa na kunyanyaswa na wanafunzi katika uwanja wa michezo wa zamani ambapo hakukuwa na kamera za CCTV. Jina la mvulana huyu lilikuwa Fofa, na alijaribu kufichua mchezo wa kadi nyekundu wa F4. Uliongozwa na Time, mvulana ambaye Goria amemkabili wakati huu. Sasa, Goria anaonekana akinyanyaswa na maji yakimwangukia, huku akiwa ametapakaa. Ananyanyaswa kwa njia ile ile kama wanafunzi wa awali waliopata kadi nyekundu. Wanafunzi wote walikuwa wakifurahia kumwona akinyanyaswa. Walimtoa kiatu chake na kumfanya akimbie, wakimtoa katika mazingira ya shule. Walimfanya akimbie hadi alipofika uwanja wa zamani ambapo Time na wanachama wengine wa F4 walikuwa tayari wako. Time anachukua kiatu chake na anakikata kwa kisu kikali. Baadaye, anakitupa katika pipa linalochukua maji yanayonuka. Goria anatembea kuelekea pipa hilo, akiwa amechoka, na anachukua kiatu chake kutoka katika pipa. Anavaa kiatu hicho. Wakionyesha hili, kila mtu anamcheka. Wakisema atanuka, Time anamkaribia Goria akitabasamu, lakini anamshangazisha kwa kumpiga teke kali tumboni. Time anaanguka chini na Goria anakaa juu yake, akimshika kwa kola. Anafanya wazi kwamba hatajisalimisha kwa urahisi. Atapigana nao. Time ameshangaa na amevutiwa na azma yake. Baadaye, Time anaonekana nyumbani, akiwa na hasira kwa tukio la awali. Anashiriki chakula cha jioni na mama yake, ambaye jina lake ni Roslyn. Yeye ni mkuu wa kikundi cha biashara chenye ushawishi mkubwa zaidi nchini Thailand. Kikundi cha Panamara. Mama yake ni mkali sana na anamkemea kwenye meza ya chakula, akisema kwamba ikiwa hawezi kushughulikia mchezo huu mdogo wa kadi nyekundu shuleni, atawezaje kudhibiti mambo katika biashara ya familia yao. Kusikia hili, mtumishi kwa bahati mbaya anamwaga divai kwenye meza. Wakati huu, Roslyn anafukuza mtumishi mara moja. Kuona hili, Time anakuwa na msongo wa mawazo na hasira. Anatoka nje kwa gari na mtu anachukua gari lake. Anatoa hasira yake zote kwa watu hao katika tukio la hasira barabarani na anawapiga vikali. Siku inayofuata, wakati Goria anafika mlangoni kwake, anaangaliwa na gari fulani jeusi. Wanaume kadhaa wanatoka katika gari na wanaonekana wakilazimisha Goria kuingia ndani ya gari. Mlango wa gari unafunguka na Time anaonekana akiketi ndani. Wazi kwamba yeye ndiye yupo nyuma ya utekaji huu. Goria anapelekwa nyumbani kwa Time na kwa kushangaza, anatunzwa vizuri. Urembo wake unafanywa na anavishwa mavazi mazuri na mapambo ya gharama. Kisha anaachwa katika chumba cha kuishi na watumishi wawili. Goria anajitazama katika kioo na ndani ya moyo wake anajisikia vizuri na anapenda muonekano wake mpya. Wakati huo huo, Time anafika na anamtupia Goria ufunguo wa gari jipya la Mercedes. Time anamwambia kwamba anaweza kuchukua haya yote, lakini sharti la pekee ni kwamba lazima aombe msamaha hadharani kwa kile alichofanya mapema kwa Time. Goria anaona hili ni la kuchekesha na anampiga teke kati ya miguu yake katika jaribio la kutoka nyumbani kwa Time. Ingawa Time ana maumivu, anajaribu kadri awezavyo kumzuia. Hata hivyo, anashindwa katika jaribio hili na Goria anaondoka. Baadaye, Time anaketi katika chumba pamoja na wanachama wote wa F4. Anajaribu kutoa hasira yake kuhusu tukio la awali kwa kucheza michezo. Marafiki zake wanamdhihaki, wakisema bado anafikiria juu ya Goria, lakini anakana na anaondoka chumbani kwa hasira. Time anafanya safari ya usiku wakati anawakuta Ren na Goria pamoja. Ren ni mwanachama wa kundi la F4 na pia ni rafiki wa utotoni wa Time. Ren anasimama mbele ya kioo cha matangazo cha LED. Wakati Goria anamuona, Mira ni modeli wa kifahari na sanamu kwa Goria.
Amekuwa rafiki wa karibu wa Ren tangu utotoni. Tofauti na F4, Goria anamkaribia Ren na kumshukuru kwa kumwokoa wakati wa kipindi cha unyanyasaji. Kwa kweli, Ren alikuwa ndiye pekee aliyejaribu kumwokoa Goria kutoka kwenye unyanyasaji aliokuwa akipata kwa sababu ya kadi nyekundu. Time anaangalia haya yote na anafikiri Ren anakaribia Goria. Siku inayofuata, Goria na rafiki yake wa karibu Koning wanasimama kwenye mlango wa nyumba kubwa. Koning ni rafiki wa utotoni wa Goria, na pia wanafanya kazi pamoja katika duka la maua. Nyumba hii ni ya Mira na ni sherehe ya kurudi kwake. Goria na rafiki yake walikuwa wamealikwa kwenye sherehe na wanafunzi watatu wabaya wa darasa la Goria. Walijifanya wanaalika Goria kama msamaha kwa kumnyanyasa. Lakini wakati Goria anafika kwenye nyumba, anajifunza kwamba yote yalikuwa yamepangwa awali ili kulipiza kisasi kwa matusi ya Time. Wasichana wanaanza kutweet kwenye mitandao ya kijamii kwamba Goria anamfuata Time. Na ndiyo sababu amekuja hapa pia. Wakati huo huo, F4 inaonekana ikitokea ukumbini. Goria hataki wamuone, kwa hiyo anaondoka ukumbini na anaonekana peke yake karibu na bwawa. Goria anasimama karibu na bwawa wakati mgeni anafikiria ni mhudumu na anampa sahani. Wanafunzi wenzake wanaanza kumcheka. Wakati huo huo, Ren anaonekana akiwa pamoja na Mira. Kuona hili, wanafunzi wenzake wa Goria wanaanza kumdhihaki, wakisema kwamba hawezi kamwe kumpata Ren kwa sababu tayari yuko katika uhusiano na Mira. Kuona hili, Goria anaanza kuwa na flashbacks jinsi Ren alimwokoa mapema kutoka kwenye unyanyasaji, mara moja kwenye paa wakati wasichana walikuwa wakimtafuta, na baadaye katika jengo la chini ambapo baadhi ya wavulana walikuwa wakimnyanyasa. Goria anatoka kwenye flashbacks hizo, lakini wasichana bado wanamnyanyasa, na wakati huu wanavuka mipaka yote na wanamwaga chakula kwenye vazi lake. Time anawasili kwenye eneo hilo na kumpa Goria kitambaa chake. Kuona yote haya, Mira anawapa wasichana ladha ya dawa yao wenyewe, na anaharibika mavazi yao kwa chupa ya champagne. Hii inawashangaza wasichana na wanaanguka ndani ya bwawa. Mira anampeleka Goria pamoja naye kwenye chumba chake juu wakati kila mtu anacheka na kurekodi wasichana walioanguka kwenye maji. Mira anampa Goria jozi mpya ya viatu kama zawadi, akisema anapaswa kuvikubali kwani viatu vizuri huwapeleka watu mahali pazuri. Anamfanyia urembo. Time na watu wengine wote wanashangaa wakati Goria anashuka kutoka juu. Goria anatembea kuelekea Ren, kwa furaha akimwonyesha vazi lake. Ren anamwomba wacheze, lakini kuona yote haya, Time anakumbuka jinsi Goria alimpiga teke na jinsi alikataa zawadi zote alizokuwa akimpa. Kwa hiyo Time anapata hasira kuona hili na anamsukuma Ren, akisema kwa nini anamuunga mkono wakati anampa kadi nyekundu. Mira anajaribu kumtuliza, lakini anamsukuma pia. Hii inamkasirisha Ren na kwa nguvu anamsukuma Time, akimfanya aanguke chini. Kwa malipo, Time anasimama na anampiga ngumi usoni Ren. Wote wanagombana kwa hasira. Goria anajaribu kuwazuia, lakini badala yake anaanguka juu ya Time na kwa bahati mbaya anampiga busu. Kila mtu anashangaa kuona hili. Ni busu la kwanza la Time, na anajisikia aibu na vizuri wakati huo huo, akikimbia kutoka mahali hapo. Goria yuko katika hali ya mshtuko baada ya yote haya. Siku inayofuata, Time anaketi kando ya bwawa pamoja na marafiki zake, akila yogurt na kufikiri kwamba busu hilo lingeweza kuwa la makusudi. Marafiki zake wanamchokoza kwamba ilikuwa busu lake la kwanza jana, na tayari amempenda Goria. Anakana kwamba haikuwa busu lake la kwanza, lakini ndani ya moyo wake anajua ilikuwa busu lake la kwanza na pia alipenda. Goria anapanda basi wakati linafika. Anaketi katika kiti cha mwisho na anaona Time tayari yupo. Anamuuliza kwa nini yupo kwenye basi, naye anajibu kwamba alifikiria tu kupanda basi leo na akauliza kwa nini hawezi. Goria anashuku na anauliza kwa nini basi ni tupu leo. Ingawa kwa kawaida linasongamana, anauliza kama Time alinunua tiketi zote. Time anathibitisha alifanya hivyo. Goria anakasirika na anaanza kubishana naye. Anasema raia wote wanaotumia basi hili watachelewa kwa sababu yake. Anajaribu kuondoka, lakini Time anamsimamisha. Ghafla basi linasimamishwa na gari na Time anaanguka kwenye sakafu ya basi. Goria anamwomba dereva afungue mlango na anakimbia nje. Time anafuata lakini anapigwa teke tumboni na mwanamke, ambaye si mwingine zaidi ya dada wa Time, Tia. Tia ni dada mkubwa wa Time, na ndoa yake imefanywa kwa lazima na mama yake, kwa hiyo anataka Time awe kwa ridhaa yake mwenyewe. Anamwamuru Time anyamaze na anafariji Goria. Tia anampa Goria usafiri kwenda shuleni kama ombi la msamaha kwa fujo iliyosababishwa na kaka yake. Baadaye, Mira anamuuliza Ren anajisikiaje kuhusu Goria. Mira anafikiri Ren anamwelekea Goria, lakini anakana. Badala yake, anamuuliza Mira kuhusu mipango yake ya baadaye. Ren amevutiwa zaidi na Mira, lakini anashangaa kusikia kwamba anahamia Ufaransa. Anafanya haya yote ili kufuata njia yake mwenyewe. Mira na Tatu wanakuja kumwaga Mira uwanja wa ndege. Ren anafika uwanja wa ndege pia, lakini amechelewa sana. Mira tayari ameondoka. Ren anasema hajachelewa, kwani pia amenunua tiketi na atamfuata Mira. Ren anasema Goria alimfanya aelewe jinsi ya kukabiliana na changamoto.
Kuona rafiki yake wa utotoni Ren akiondoka, Time anakasirika na kuwa na hisia kwa sababu Ren hajawajulisha kuhusu hili. Anasema bado hajaomba msamaha kwa kile kilichotokea kwenye sherehe ya Mira, lakini Ren anasema amemsamehe. Time anahisi na anaanza kulia kwenye bega la Ren, akimwomba asiondoke. MJ na Kevin, wanachama wengine wawili wa F4, wanamchokoza Time, ambaye baadaye anawakimbiza. Tatu zilizobaki na Goria wanamuonyesha mkono Time ndege yake inapotoka. Baadaye, Time anapanga kumuuliza Goria kuhusu miadi. Anamwalika hadharani Goria kwenye miadi kupitia kituo cha televisheni. Anataja tarehe, wakati na mahali. Goria anashangaa na anafikiri ni utani. Badala ya kwenda mahali Time alitaja, anatoka na rafiki yake Koning. Wanatembelea soko ili kutengeneza simu ya Koning wakati wananunua. Wanaangalia mahojiano ya zamani na Time, ambamo anaulizwa ni aina gani ya msichana angekutana naye. Goria na Koning wanacheka, wakishangaa ni nani angekutana naye. Inakuwa kuchelewa na inaanza kunyesha mvua, lakini ghafla Goria anamkumbuka Time. Anamwambia Koning ana kazi muhimu na anahitaji kwenda. Goria anashika mwavuli wake na anakimbia kuelekea mahali Time alichagua kukutana. Wakati anafika, Time bado anasimama huko kwenye mvua. Time anasubiri Goria kwa sababu anafikiri anastahili kusubiriwa. Goria anapomwona Time, anamkaribia na kumpa Time mwavuli wake. Anatupa mbali, akimpigia kelele kwamba hasubiri mtu yeyote. Watu humsubiri yeye. Anauliza kwa nini amechelewa sana wakati alitangaza wakati na tarehe kwa uwazi. Goria anauliza angewezaje kujua si utani na anamkimbiza. Wanaanza tarehe yao kwani tayari wamechelewa. Time anapata baridi kwa sababu ya mvua na Goria anampa Time taulo yake. Wanakimbia hapa na pale na kusukumana kama watoto. Pia, wanaendelea kuchokozana sana. Wanafika kwenye gurudumu la Ferris na Goria anamlazimisha Time aipande. Anaipanda, lakini inakuwa mbaya. Aliendelea kutapika wakati wote walipotoka kwenye gurudumu la Ferris. Goria anahisi vibaya kwa Time na anasema chakula cha jioni kiko juu yake. Wanafika mkahawani, lakini baada ya kusoma bei kwenye menu, Goria anamtoa nje ya mkahawa huo. Anafoka kwamba ni ghali sana kwake. Anampeleka katika chumba na anajaribu kumweleza kwamba kwa bei ya chakula kimoja, familia yake nzima inaweza kula. Mara walifahamu kwamba walifungiwa kimakosa katika chumba hicho. Wote wawili walijaribu kuita msaada, lakini hakuna aliyejibu. Simu zao pia zilikuwa zimekufa. Time anainama mbele kwa Goria. Alidhani wakati ulikuwa akijaribu kumbusu, kwa hiyo akamsukuma wakati. Aligonga ukuta na alikuwa akiteseka na homa kali. Wakati unapumzika kwenye paja la Goria. Anamfanya apate dawa, ingawa alisema anachukua tu dawa iliyoagizwa. Pia anachunguza mapigo ya moyo wake. Na wote wawili wanaonekana wakicheka. Wote wawili wanalala katika nafasi hii. Baadaye siku iliyofuata shuleni, mtu alichapisha picha za wakati akimbusu Goria kwenye ubao wa matangazo. Akiona haya yote, Tatu anachukua Goria na Hana pamoja nao kwenda kwenye mgahawa. Hapo, Kabin anamuuliza kama kweli anampenda Ren na wakati anaruka ndani. Akisema hii inamfanya ajisikie vibaya. Kufuatia hili, Goria ananungunika juu ya jinsi alivyopata baridi kutoka kwa wakati jana. Hii ilisababisha mkanganyiko zaidi. Aliondoka mahali hapo, akichukua Hana pamoja naye, lakini wakati anapiga kelele na kumwambia kuchukua dawa yake kwa wakati ili kumchokoza. Wakati Tatu yuko peke yake, Kabin na MJ walimuuliza wakati kama ana makusudi ya dhati kuhusu Goria. Pia wanamfanya atambue kuwa mama wa wakati hatakubaliana na hili. Pia wanamkumbusha ndoa ya kulazimishwa ya dada yake Tia kwa mama yake. Baadaye, Kevin na MJ wanamwalika Kaning kwenye nyumba ya Kevin. MJ anamwambia wamemwalika hapa kuzungumza kuhusu Goria na wakati. Wanampa peremende kula, lakini Kaning anawakejeli kwamba hawezi kula hii mahali pengine kwa sababu ni ghali sana. Wanamfanya atambue kwamba F4 na ulimwengu wa Goria ni tofauti kweli kutoka kwa kila mmoja. Maisha yao tayari yamepangwa, na inapaswa kuwa vizuri kwamba Goria abaki mbali na wakati. Kaning alijeruhiwa kusikia haya yote. Mwishowe, Kevin anampa kadi yake ya mawasiliano ikiwa anawasiliana naye. Kaning anahamisha pesa za peremende mara moja na kuwakabili wote wawili. Anawashauri wasiwasaliti marafiki zao. Badala ya hili, wanapaswa kuwa na imani nao. Kaning anaondoka hapo, na Kevin anapokea ujumbe kutoka benki ukionyesha kuwa Kaning amehamisha pesa kwenye akaunti yake. MJ na Kevin wamevutiwa na kitendo hiki. Akiondoka hapo, Kaning pia anapokea maelezo ya akaunti yake ya benki. Inasemekana kuwa alikuwa na salio dogo katika akaunti yake baada ya muamala wa awali. Baada ya hii, wakati unafika nyumbani kwa Goria na dawa. Wazazi wake wanashangaa kuona hii kwa kwanza, lakini baadaye wanamwalika kwa chakula cha jioni. Wakati anaona Goria alikuwa sahihi awali na familia yake nzima inakula chakula kizuri kwa dola 490 na senti 0 tu. Walikuwa wakifurahia kupiga gumzo kwenye meza ya chakula cha jioni. Wakati alipenda chakula na alifurahia kampuni yao sana. Siku iliyofuata, Goria anafika shuleni kwake. Anasikia habari za picha zake kama msichana wa baa zikionyeshwa kwenye ubao wa matangazo. Kila mtu anamkejeli. Wakati unafika kwenye tukio.
na anashangaa kuona picha hizo zote. Wakati anaonekana kwenye sherehe akinywa pombe. MJ amepanga sherehe hii kwake kumfariji. Hivi karibuni Hana anafika kwenye klabu pia na kujaribu kumshawishi. Alichanganya kitu kwenye kinywaji chake na kumfanya anywe. Wakati ananywa, ingawa MJ anaangalia haya yote kutoka mbali, lakini hivi karibuni anapoteza mawasiliano nao kwa kuwa ana wasiwasi. Hana anamchukua wakati chumbani na kumweka kitandani. Pia anachukua simu yake. Anapojaribu kumbusu wakati, anagumia jina la Goria na hii inamfanya ajisikie vibaya. Hana amempenda wakati tangu utotoni, lakini kwa kuwa alikuwa mbaya, hakumpenda kamwe. Hana alifanyiwa upasuaji wa kurekebisha uso na kurudi shuleni. Alimtaka wakati, na ndiyo maana alingonga siku ya kwanza. Goria alichukua umaarufu wote wakati akijaribu kuokoa Hana. Yuko tayari kulipiza kisasi kwa Goria na kutuma ujumbe kutoka kwa simu ya wakati kuwa Goria bado ana kadi nyekundu. Wanafunzi wanaanza kumchokoza Goria tena shuleni mara tu wanapopokea ujumbe. Walikuwa wakipanga yote haya katika kikundi cha ujumbe cha shule. Hivi karibuni wakati anaamka na hakumbuki chochote. Anamuuliza Hana jinsi alivyofika chumbani. Hana anamwambia anampenda na amekuwa akimsoma kwa muda mrefu. Hakuna anayeweza kumpenda kama anavyofanya. Wakati hamsikilizi na anatoka chumbani. Mara tu anapoona gurudumu la Ferris, anakumbuka Goria na anagundua kwamba kila mtu anamchokoza karibu na uwanja. Goria anaonekana akichokozwa karibu na uwanja. Hata skuta ya rafiki yake, ambayo aliazima, inawekwa motoni. Wakati unafika kwenye tukio na kumuokoa kutoka kwenye fujo hii yote na kumbeba mikononi mwake. Goria anaanza kulia mikononi mwa wakati. Na anaonekana akichukuliwa kutoka eneo hilo na wakati. Wakati kwa siri anamchukua Goria nyumbani kwake na anamwambia yaya asimwambie yeyote kuwa yupo katika chumba cha wakati. Anaketi naye na kumtunza. Anamwambia Goria amruhusu kuvaa majeraha yake. Wakati akifanya hivyo, anajeruhiwa na kumpiga kelele wakati. Wakati anaomba msamaha na kumuuliza kama anaweza kufanya vizuri wakati huu. Siku iliyofuata shuleni, baadhi ya wasichana wanajaribu kumkaribia Goria, lakini wakati anatokea kwenye tukio. Na anatangaza hadharani kwamba Goria sasa ni mpenzi wake rasmi. Wasichana hao wanashangaa kusikia hili, na hata Goria mwenyewe anashangaa akiuliza wakati hii ilitokea. Wakati anamwambia kwamba jana, alipokuwa nyumbani kwake akilala kwenye paja lake, aliuliza Goria kama angekuwa mpenzi wake na alikubali. Goria anaanza kumpiga hapo tena, lakini wanazuiwa wakati Ren anarudi kutoka ngambo na kutokea kwenye tukio. Goria anashangaa kumuona Ren akirudi. Ren amerudi kutoka Ufaransa na anamkaribia Goria. Anapomkaribia, anajaribu kumkaribia lakini anazuiwa na wakati. Wakati anamwambia Ren kwamba anatembea na Goria sasa na Ren hapaswi kuwa karibu naye. Ren anaonekana kutaka kuzungumza na Goria, lakini wakati anamuita kwenda nje mahali fulani. F4 anaondoka hapo. Ren amebadilika sana na anaonekana akiwa karibu na wasichana wengine pia. Goria anamkamata Ren juu ya paa na anamwambia Ren kwamba hatembei na wakati. Ni mkanganyiko tu. Ren anamuuliza tutembee nyuma ya mgongo wa wakati, na Goria anashangazwa kusikia hayo. Lakini Ren anafunika hili, akisema anafanya mzaha. Baadaye, wanafunzi wote wanakusanyika kwenye ukumbi wa shule kwa matangazo muhimu. Lakini badala ya hilo, wakati unatokea jukwaani, ukichukua kipaza sauti kutoka kwa mwalimu. Alimuuliza Goria kwa nini hajibu ujumbe na simu zake. Kwa kweli, simu ya Goria imevunjika. Ndiyo maana hawezi kumjibu wakati. Wakati anamwambia Goria ashuke na kukutana naye nje sasa kwa kipaza sauti. Goria anaonekana kukasirishwa na yote haya. Baadaye, wanakutana nje ya ukumbi na wakati anamwonyesha ni mara ngapi amempigia simu tangu jana. Goria anamwambia simu yake imevunjika, kwa hiyo anatoa simu mpya na kumuuliza aichukue. Goria anajaribu kutoichukua, lakini wakati anasisitiza kwamba anataka kubaki akiwa na uhusiano naye. Kwa hiyo anapaswa kuichukua. Mwishowe, anamwambia kuwa ataweka hapo chini na yeyote anaweza kuichukua ikiwa haichukui. Akiangalia yote haya, Goria analazimika kuchukua simu. Goria yuko na bosi wake Koning na anawaonyesha stika zote ambazo wakati anazidi kumtumia. Zaidi ya hayo, Goria anawaambia kuwa anaogopa kwenda nje na wakati kwenye tarehe ya pili. Kwa hiyo Koning anamwambia amuulize wakati kwenda nje kwa tarehe ya watu 4 na Koning. Mpenzi wake Tesla na Goria kwenye bustani ya wanyama. Goria anampigia simu wakati na kumwambia kuhusu hili. Hakubali kwanza, lakini baadaye anampiga simu kwa video na kumwambia Goria amwite mzuri na kufanya nyuso za meo ili amfanye aende naye. Kufuatia hili, wakati umefika nyumbani kwa Ren kupata ushauri wake juu ya kile anapaswa kuvaa kwenye tarehe yake na Goria. Ana chaguzi nyingi na anachanganyikiwa kati yao. Wakati anajaribu kumuuliza Ren kuhusu kilichomtokea nchini Ufaransa, lakini Ren anakataa kujibu na anaanza kutafuta shati za wakati. Ren anapoenda kutafuta shati, wakati anapata simu ya Goria kwenye sofa yake. Ren anamwambia wakati kwamba Goria alikuwa ameangusha simu hii kwa bahati mbaya walipopatana mara ya mwisho. Ren alikuwa anaenda kumpatia wakati na kumrudishia. Wakati anaumia ndani, akijua kuwa Goria amekutana na Ren.
Wakati unafika bustanini na Goria anamwambia asipigane leo na kuwa na tabia nzuri. Hivi karibuni Canning na Tesla watafika bustanini pia. Tesla hakuwa rahisi kushughulika naye kwa kuwa alikuwa mtu mwenye kujiamini na msemaji wazi. Alikuwa kila wakati akijaribu kumchokoza lakini wakati ulikuwa ukitulia na kutoa hasira yake yote kwenye mnyama wa kubeba. Wakati anamwambia Goria kwamba anajua kuwa si mpenzi wake, lakini bado anategemea kumfanya Goria kuwa mpenzi wake. Anafanya haya yote kwa ajili yake na wanapiga picha ya pamoja ili kuweka kumbukumbu ya tarehe hii. Wakati anasikia Tesla akiongea kwenye simu, akisema kuwa hayuko makini na Canning na anacheza tu naye. Lakini rafiki yake Goria ni mwanamke mzuri na alitamani angekutana naye mapema. Baada ya kusikia hili, wakati anakasirisha sana na Tesla na anampiga ngumi moja kwa moja usoni. Goria anafika huko kuzuia ugomvi na kumlaumu wakati kwa fujo hii yote. Hamsikilizi wakati na anamwambia aondoke mara moja. Baadaye, wakati anaonekana kando ya bwawa, akitupa viti kwenye bwawa kwa hasira. MJ na Cabin wanamtupa kwenye bwawa ili apoe kidogo. Kisha Cabin anajaribu kumweleza kwamba uhusiano haufanyi kazi hivi na lazima ajaribu kumweka Goria karibu naye. Cabin anasema zaidi kwamba wakati anapaswa kuzungumza naye ili aweze kueleza kilichotokea siku hiyo. Kufuatia hili, wakati anakamata Ren na Goria kwenye paa, anawaangalia wote kutoka mbali. Ren anafunguka kwa Goria kuhusu kilichotokea nchini Ufaransa. Ren anamwambia Goria kwamba atakapofika Ufaransa, atamshangaza Mira na atafurahi sana. Lakini baada ya kutumia muda naye huko, aligundua kwamba ulimwengu wake na wa Mira ulikuwa tofauti sana. Zaidi ya hayo, alijifunza kuwa alikuwa akiwa na mwanamume mwingine huko. Hii ilimvunja sana na akaondoka Ufaransa. Pia aliacha kitabu chake cha kumbukumbu kilichopendwa huko. Ren anavunjika machozi na kumwambia Goria kuwa hana faida yoyote. Hakuna anayempenda na hawezi kuwa na huyo mtu katika maisha yake ambaye alimpenda zaidi. Goria anamkatiza, akisema hii si kweli. Anamwambia kuwa alikuwa ndiye pekee aliyemsaidia alipokuwa akichokozwa na anavunjika machozi, kwa hiyo ana maana kubwa kwake. Na kweli anampenda. Wakati haya yote, wanakumbatiana na wakati unakuwa na hasira. Akiangalia yote haya, wakati anaonekana akitembea kwa hasira chini ya ngazi. Anapita MJ na Kevin bila hata kumsikiliza. Anapita wavulana wawili ukumbini na anasikia wanasema jinsi ilivyo vizuri kucheza na hisia za mtu. Kusikia hii kunafanya wakati kukasirika zaidi na anaanza kupiga ngumi katika nyuso zao. F4 iliyobaki na Goria wanafika kwenye tukio. Na Goria anampiga kelele wakati kuacha kupigana. Wakati anakabili Ren, akisema kwamba Ren sio tena sehemu ya F4 na kwamba ni tatu tu. MJ na Cabin wanajaribu kumsimamisha, lakini wakati hawasikilizi na anaondoka kwa nyumba yake. MJ na Cabin wanamfuata wakati hadi nyumbani kwake, lakini hawaruhusu kuingia chumbani kwake. Zaidi ya hayo, anawaambia watumishi wake wasiwaruhusu watu hawa wawili kuingia nyumbani kwake tena. Cabin anapoteza utulivu wake baada ya kusikia haya yote kutoka kwa wakati na anaenda kuondoka nyumbani kwake, lakini MJ anapiga ukuta kwa hasira. Na anamwambia Cabin azungumze na Ren, akisema kuwa atashughulikia wakati yeye mwenyewe. Cabin anakubali hili, lakini anasema ikiwa hii haifanyi kazi, wanapaswa kuachana kutoka sasa. Baadaye, katika kutafuta Ren, Cabin anaenda kwenye duka la maua ambapo anamkuta Canning. Anamuuliza Canning kuhusu Ren na anamwambia kuwa Ren na Goria wameondoka kwenda tarehe. Anamwambia Canning ampigie Goria na kumuuliza aje kwenye kituo cha biashara. Kwa hiyo Cabin na Canning pia wanafika kwenye kituo na Cabin anaona kuwa Canning anatuma ujumbe kwa mtu. Cabin anadhani kuwa anajaribu kumrudisha mpenzi wake Tesla tena. Anamuuliza Canning kuhusu Tesla. Zaidi, anamshauri kuwa wavulana hawa wanapenda tu kucheza na hisia za wasichana. Canning anakataa, akisema Tesla sio kama wengine. Ghafla anaona Tesla akiwa na msichana mwingine kwenye kituo na inamvunja kwa machozi. Thavan anajaribu kumtuliza na kumdhihaki kwa kuchukua picha zake wakati yupo machozini. Thavan anasema atamsaidia kulipiza kisasi vizuri kwake, kwa hiyo kwa kutenda kwenye mpango. Cabin anaingia kwenye duka ambalo Tesla na msichana mpya wake tayari wako. Msichana mpya anamuuliza Tesla kumnunulia mfuko, kwa hiyo Cabin ananunua mifuko yote kwenye duka. Cabin anajifanya kuwa amenunua yote hii kwa ajili yake. Alikuwa msichana mchoyo pia na akamwachia Tesla mara moja kwa Cabin. Ingawa Tesla anajaribu kumzuia, anampiga akisema hana haki kwake. Cabin anatoka kwenye duka na kutoa mifuko yote kwa Canning. Alitangaza mbele ya Tesla kuwa alikuwa amenunua yote hii kwa Canning. Akitazama yote haya, Tesla anakuwa mwenye hasira sana. Anaanza kusema kuwa anajua mwanachama mwingine wa F4 wakati pia, na kwamba nyinyi watu wote mko nyuma ya wasichana hawa wa bei nafuu. Anasema zaidi F4 haina viwango wakati wa kuchagua msichana na wakati alimpiga wawili kwa ajili ya huyo Goria. Akisikia yote haya, Cabin yuko tayari kumwangusha, lakini kutoka mahali pasipo na mtu, Goria anajitokeza na kumpiga hadi chini. Goria anasema amesikia mazungumzo yote na anatangaza wakati kama mpenzi wake.